wana haki ya kufanya biashara katikati ya miji, kwa sababu katika miji hii si machinga, si mtu wa hali ya juu, si mtu wa hali ya chini, ana haki ya kuishi. Wamachinga hawa ndio waliotupa kura sisi, wakatuweka madarakani, lakini hakuna sheria katika nchi hii inayosema mtu wa biashara ndogo ndogo au machinga hatakiwi kukaa katikati ya mji. Tukianza kwenda kwenye utaratibu wa namna hiyo, maana yake tumeanza kutengeneza magrupu ya Watanzania, kwamba kuna Watanzania fulani ambao ni klasi fulani wanatakiwa kukaa katikati ya mji, na Watanzania wa klasi fulani hawatakiwi kukaa katikati ya mji. Huo si mwelekezo wetu, na wala ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi na wewe tulipita kukinadi. Hakuna mahali popote panazungumza kwamba tunatengeneza klasi za watu wanaostahili kukaa mjini na wengine hawastahili kukaa mjini. Sasa nimeona hili nilirudie kulizungumza, na nataka nilizungumze mara ya mwisho, sitarudia tena kuzungumza. Pamekuwa na tabia ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kufukuza tu watu wa machinga walioko mjini bila utaratibu. Issue imejitokeza Mwanza, na nawapongeza sana wa machinga, hawakufanya fujo, wametulia. Nilizungumza kwenye mkutano wa Biafra hadharani kwamba hawa wa machinga msiwatoe mjini. Kama mnatengeneza mazingira, mtengeneze mazingira mazuri ya kufanya biashara zao, ili wasizagae. Na nilitoa mfano, mnaweza hata mkafunga barabara, kwa sababu barabara hili limetengenezwa na fedha za Watanzania. Ndio. Mkafunga barabara katikati ya mjini, mkasema hii ndio litakuwa eneo la machinga kufanya biashara. Hata wakati wa Mwenge Morogoro tulisisitiza hiyo. Lakini utaratibu sasa hivi umekuwa ondokeni mjini, nendeni Kiloleni. Nendeni sijui wapi. Wanakoenda kule wala hawajawatengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya biashara kule. Lakini hata katika taratibu za kawaida mtu anafanyaga, palikuwa na wakina mama siku moja walikuwa nalalamika pale, wanatolewa kule feri wanafanya biashara ya samaki. Unampeleka sijui wapi, atauzaje samaki yake? Ndugu zangu, bila shaka mumemsikia Magufuli kipindi hicho alichokuwa ni rais, namna alivyokuwa anamweka sawa huyu mama. Sasa swali langu ni kwamba, je, Mama Samia ni shetani ama ni kiongozi bora wa Tanzania? Nitaenda kuchambua hapa hivi, utanielewa vizuri. Swali langu ni kwamba Mama Samia ni shetani ama ni kiongozi aliyechaguliwa na Mungu, ama ni Mungu ameamua kutuacha Watanzania tukapitia tabu hii tunaipitia? Ngoja nianze kusoma maandiko katika kitabu cha Methali 1 na mstari wa 20, nasema, hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango, ndani ya mji hutamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa. Na wapumbavu huchukia maarifa. Sasa manangu ni nini? Hekima ni kukaa kimya ama hekima ni kuongea? Kwa sababu hata hiki ninachokizungumza hapa hivi utasikia mataira fulani anasema kwamba wewe kuwa na hekima. Kuwa na hekima, unafikiri hekima ni kuweka mfukoni? Hekima walipiga kelele, hekima walipata sauti, hekima ni kuongea, hekima ni maarifa, hekima ni akili. Hekima ni akili. Sasa manangu ni nini? Umeona hicho Magufuli alichokuwa anamweka vizuri Mama
Samia hapo hivi, namna alivyokuwa anamweka vizuri, ya kwamba tusiwe na matabaka ya watu, ionekane kwamba kuna watu matajiri na kuna watu maskini. Magufuli kwa namna nyingine tata nikasema Magufuli alikuwa na akili ya kimungu, kwa sababu Mungu namna alivyotaka, alitaka watu wote tuwe na usawa. Mungu hakumumba mwanadamu ili ionekane kwamba huyu ana uwezo, huyu ni maskini, huyu ni mtu alizaidi gani. Mungu alitaka wote tuwe sawa, na ndio maana unaona Yesu mpaka anakufa, Yesu hajafa na nyumba, Yesu amekufa hana nyumba, hana pesa. Kwa hiyo Mungu alitaka wote tuwe, wanadamu wote tuwe ni sawa. Ndio maana kuna mahala maaskari walimuuliza katika kitabu cha Mathayo, maaskari walimuuliza Yesu ya kwamba na sisi nasi tutendeje? Akamwambia kwamba msizulumu, mtende kwa haki, mtosheke na mishahara yenu. Mwenye kanzu mbili agawe moja, yani mwenye kanzu mbili ampe mwenzake moja. Kwa hiyo Mungu alitaka usawa. Sasa Magufuli, hekima ya Magufuli namna ilivyo, ndio maana nasema Magufuli alikuwa na akili ya kimungu. Unaona Magufuli hakutaka tuwe na matabaka ya watu, kwamba hawa ni machinga, ni wafanya biashara kubwa, wote walikuwa wanafanya biashara kwa pamoja. Ndio maana unaona alikuwa na maduka hapo hivi, hapa kuna machinga, namna hiyo watu walikuwa wanafanya kazi kwa staili hiyo. Ndio maana unaona hapo hivi namna alivyokuwa anamweka mama vizuri, ya kwamba tusiwe na matabaka ya kugawa wananchi wote ni sawa. Sasa manangu ni nini? Nimesema kwamba Mama Samia ni kiongozi bora wa Tanzania, ama Mama Samia ni shetani. Hiki kinachofanyika hiki, je, ndio akili ya kimungu ama ni ushetani? Je, hiki Magufuli alichokuwa nakifanya ndio hekima ya kimungu ama ndio Magufuli ndiye alikuwa shetani? Kwa sababu hapa hivi kuna lugha mbili zinagongana. Magufuli alichokuwa nakifanya, mama kaja akakipindua, kaona kwamba kina maana, na ndio maana leo hii kuna watu wanalia huko barabarani, watu wananyang'anywa biashara zao, watu wananyang'anywa bidhaa yao, watu wanakanyagiwa bidhaa zao, watu wananyang'anywa biashara, watu wanarudishwa nyuma, wanatiwa hasara. Watu wameweka kundi la watu wa magaidi, kundi la watu wahuni, migambo wahuni. Kazi yao ni kubeba bidhaa za watu na kupeleka manispaa, na zingine kubeba hela za rushwa, kudhulumu wamama wana mitaji ya shilingi 5,000. Lakini unaona huyu mama alichokifanya kwamba ametengeneza kundi ambayo ametenga bajeti ya kulipa kundi hili ili kusudi lake litimie, kwa sababu yeye furaha yake ni kuona watu wanalia, watu wanaumizwa, ndiyo furaha yake. Sasa manangu ni nini? Manangu nimeuliza kwamba mama ni shetani ama yeye ni kiongozi bora. Tutaenda kuchambua hapa hivi kwenye maandiko, tutaona kwamba je, yeye ni kiongozi bora ama ni shetani. Nitakuja kuongeza katika kitabu cha Methali 1 na ile sura 23 inasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Hapa manangu ni nini? Je, Magufuli alimsikiliza Mungu ama alikaa kwa Mungu? Ndio maana Magufuli akaona ni heri atoe uhai wake kwa ajili ya Watanzania maskini, ni heri akalie na watu wanaolia. Akaona maisha yake sio ya faida, ila mama kwa sababu ni mtu ambaye hayuko kwenye Mungu, hayuko katika kwenye umungu, hayupo kwenye haki, na maana yeye anaona maisha yake ni ya faida sana kuendelea kufuga mafisadi, kufuga makundi ya mafisadi, utekaji, mauaji. Kwa sababu hiyo ameshirikiana na wauaji wahuni. Tuendelee kusoma katika kitabu cha Methali sura ya 22. Tujaribu kupekua Biblia hii, tuone kinachofanyika ndani ya taifa letu hili. Methali 22 na ile 22 mstari wa kwanza nasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Mstari wa pili nasema, tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Biblia inasema kwamba tajiri na maskini hukaa pamoja,
tajiri na masikini hukaa pamoja, kwa sababu Mungu ndiye aliyewaumba wote. Kwa sababu Mungu hakumuumba mwanadamu kwamba huyu maskini awe hivyo. Yaani kwa namna nyingine Mungu alitaka kwamba watu wote tuwe ni sawa, kwa sababu ndio maana naona Biblia inasema kwamba tajiri na masikini hukutana pamoja. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Huu mstari wa kwanza unasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema kuliko magorofa ambayo mnahangaika nayo kwenda kujenga Dubai, kuhangaika nayo kuumiza watu, kuua watu, kuteka watu, kuumiza kwa kila aina ya maenezi, dhuluma, ufisadi. Mungu alitaka kwamba ni heri kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu mnavyohangaika navyo. Kuchagua jina jema kuliko hivyo mnavyohangaika navyo. Hivyo mnavyochukua mnaenda kujenga Dubai, mnapeleka nchi za nje. Mungu alitaka mkachague jina jema kuliko mali nyingi, fedha na dhahabu. Kuliko bora uchague, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko fedha na dhahabu. Tukasome katika Methali 29. Methali 29 na mstari wa 2 inasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu huugua. Ndio maana nimesema awali, nimekwambia kwamba je, Magufuli alikuwa ni wacha Mungu ama alikuwa ni wa shetani? Je, Magufuli alikuwa na hekima ya kimungu ama alikuwa na hekima ya kitaira? Sasa mama yeye ni wacha Mungu ama mama ni shetani? Kwa sababu nikisema ni wa shetani nitakuwa kama vile nakosea. Je, ni shetani ama yeye ni cha Mungu? Biblia inasema kwamba wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu huugua. Nini maana ya uovu? Uovu ni nini? Uovu ni ushetani. Mama ni shetani ama ni wacha Mungu? Kwa sababu hiki kinachofanyika hapa hivi, watu kuumizwa, watu kuuawa, watu kufanywa kila aina maenezi, je, ndio Mungu ama ni ushetani? Kwa sababu wacha Mungu kabisa hawakufurahia maenezi, dhuluma na kuunda kundi la watu ambao unaona kwamba wewe unafurahia. Sasa unafurahia wao wanavolia, unavyosikia vilio vinatapakaa kila mahala, watu wameibiwa mizigo yao, watu wamedhulumiwa mali zao, watu wamefanyia kila aina maenezi. Je, wacha Mungu walifurahi ama wao walipiga kelele, waliweza kukemea watu ambao wameweka? Ama kweli hiki ulichokichagua Migambo, kubeba biashara za watu, kuwazuia kufanya biashara, kubeba vitu kwa lazima, biashara za mama hawa masikini wanabebewa na mitaji yao ni ya mikopo, kausha damu. Kweli hiki ndio akili ya kimungu? Ndio cha Mungu? Ndio hekima? Hii ndio hekima kweli ama ni ushetani? Nitajaribu kurudi afu nirudi huko hivi nikaongezea hapa hivi, ama ngoja nikaendelee mbele katika Methali 10 na Methali 31. Methali 31 mstari wa 8 na wa 9 nasema, fungua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, watetee watu wote walioachwa peke yao. Wa 9 nasema, fungua kinywa chako uhukumu kwa haki, uwapatie maskini na wahitaji haki yao. Uwapatie maskini na wahitaji haki yao. Ina maana huyu mama yeye katoa amri, wako na Amos Makala na huyu nani Chamia, mkuu wa mkoa, watu wateswe kwa design hii, watu wavunjiwe mameza, wafanywe kila aina maenezi, dhuluma. Je, ni Mungu ni ushetani? Hii ni akili ya kimungu, ni akili ya ushetani?